Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo nipo katika CMD na kuna command ambayo nitakwenda kuizungumzia leo. Kama kawaida yetu, tumekuwa tukijifunza jinsi ya kutumia command prompt kuweza kuinteract na kompyuta yetu, kuweza kufanya kazi na kompyuta yetu kwa kupitia command line. Sasa tumefahamishana baadhi ya basic command ambazo tunatakiwa tuzifahamu kama beginners ambao tunaanza kutumia CMD katika video zilizopita, na hii ya leo ambayo inakwenda kwa jina la CD nayo ni basic ambao unahitajika kuifahamu, kwa sababu katika matumizi yako ya CMD command hii huwezi kuiepuka, na utaona hapa matumizi yake na utanambia kama kweli command hii ni muhimu kuweza kuifahamu na kujua jinsi za wewe ambavyo inafanya kazi. So tayari mimi nipo katika kompyuta yangu, nipo katika CMD, na leo ili kuweza kukufahamisha vizuri jinsi command hii inavyofanya kazi, wacha tufungue sehemu hii ya GUI, halafu tuweke hizi window zetu zikae vizuri kama hivi. Moja tuweke upande huu na nyingine tuweke upande huu. Kwa hiyo tupo na command line yetu hapa, CMD yetu, na tupo na sehemu ya GUI. So nitakufahamisha hatua kwa hatua jinsi ya kutumia hii command ya CD huku nikiinteract na GUI kuweza kukufahamisha ili uielewe kiundani zaidi. Kitu cha mwanzo ambacho hii command ya CD inafanya ni kuweza kukuonesha wewe current location ama current directory ambayo upo kwa sasa. Tukiongelea directory katika CMD, chukulia tunaongelea folder kwa sasa. Kwa sasa hivi hapo ukiangalia pasi hii iliyopo hapa ndio sehemu ambayo mimi nipo. Nipo ndani ya local disk C, nipo ndani ya users, nipo ndani ya Muhammad Hafiz. Unaona, kwa hiyo ukifungua huko kompyuta yako CMD yako, utakuwepo ndani ya folder la users na utakuwepo katika huyo user ambao unatumia ambaye ni wewe mwenyewe hapo. Kama mimi nipo katika folder la users la Muhammad Hafiz. So hapa nikihitaji kuona current location ambayo nipo directory, nikiandika CD nikiclick enter, nitaletewa ile sehemu ambayo nipo kwa sasa. Nimo ndani ya folder la Muhammad Hafiz. Sasa ukija katika GUI, jinsi ya kufika hapa katika ile folder la Muhammad Hafiz ni kuja katika local disk C. Kama unavyoona hapa tumo ndani ya local disk C. Kwa hiyo utakuja katika local disk C, then nikaingia katika users. Kwa hiyo ndani ya users, folder la users unalikuta hapa katika local disk C ambalo ni hili. Nikaingia humu, then humu kuna folder mbili, then nikaingia katika directory hii ama folder hili la Muhammad Hafiz ambalo ni hili. Maana sasa hivi nipo hapa sehemu hii, na hata ukijaribu kulisti files na folder ambazo zinapatikana ndani ya hii directory ya Muhammad Hafiz kwa kutumia ile command tuliyokwisha jifunza katika video iliyopita, dir, ambayo kazi yake kubwa ni kuweza kulisti files na folder za hiyo directory ambayo upo. Kwa nikiclick enter naletewa folder na files zote ambazo zinapatikana katika hii directory ya Muhammad Hafiz. Na hizi files na folders zilizopo hapa ndio hizi ambazo unaziona huku katika GUI huku. Hizi hapa ndio hizi ambazo unaziona hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia CD kuweza kuona current directory ambayo upo kwa sasa. Just kwa kuweza kuandika tu CD, ukaclick enter, ukaletewa ile directory ambayo upo kwa sasa. So hivyo ndivyo ambavyo matumizi ya kwanza kabisa niliyohitaji kukuonesha ya CD. Na nikueleweshe tu, hii CD ni ufupisho. Hii command ya CD ni ufupisho ambao ina stand kama change directory. Kwa CD kirefu chake ni change directory, ambayo inakuwezesha wewe kuweza kunavigate katika folders mbalimbali na directories mbalimbali katika kompyuta yako. Zamani ilikuwa sana watu wanatumia hii CMD command line kuweza kuinteract na kompyuta, tofauti na sasa hivi tumekuwa tukibezi sana katika GUI huu. Sasa inatokea umeingia ndani ya folder fulani ama directory fulani, unahitaji kurudi ukiwa katika CMD yako. Vipi utaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo kwa kupitia command hii ya CD. Kwa utaandika tu hapa CD, then utaacha space, utaandika .2. Baada ya kuandika .2 utaklik enter, utaweza kutoka katika folder hili la Muhammad Hafiz na kurudishwa nyuma katika folder la users ama directory ya users. Kitu tulichokifanya hapa, hii kuandika CD ... ni sawa na kuwepo huko katika GUI. Sasa hivi tupo ndani ya hii folder ya Muhammad Hafiz. Kiclick hichi ki arrow cha kurudi nyuma unachokiona hapa, kiclick unarudishwa hapa. Kwa sasa hivi tumerudi katika folder ama directory ya users. Ndio kitu ambacho tumekifanya hapa kwa kuandika CD ... na kuclick enter, na tukatolewa tukaletwa hapa. Na hapo ukisema list file na folder zinazopatikana hapa, utakuja utaona hizi folder mbili zimelistiwa hapo. Kwa dir, click enter, folder hizi hapa kuna public na Muhammad Hafiz, ndio hizi ambazo unaziona hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kurudi nyuma kuona current directory na jinsi ya kutumia CD kuweza kuinteract na
folder na files zako. Kwa hiyo utaandika tu cd, utaacha space, .. click enter, utaweza kurudi katika local disk C, maana yake umetoka kwenye folder la users umerudi katika local disk C, na hapo kuweza ku list folder na files zinazopatikana utaona folder zote na files ambazo zinapatikana katika local disk C. Kwa hiyo nikija katika GUI huku sasa hivi nipo katika users na click hii arrow kurudi nyuma, back arrow. Kwa hiyo nimerudi hapa katika local disk C na naona folder hizi hapa ambazo ni kama hizi nilizoziona huko katika command prompt yangu. Kwa hiyo unaona the way ambavyo unaweza kuinteract na folder yako ama file structure yako kupitia command line katika CMD yako. Kwa kupitia hizi basic command unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo cd kuweza kuona current location, na naonyeshwa hapa sasa hivi nipo katika local disk C. So inatokea sasa unahitaji kuenda katika folder fulani. Mfano mimi nahitaji kuingia katika folder la program files hili hapa ambalo linapatikana katika local disk C, program files. Unaona ambalo hili hapo unaloliona hapa. Nahitaji kuingia humu kama ninavyoingia katika GUI huku. Vipi unaweza kufanya hivyo? Kupitia hiyo CD una uwezo wa kufanya hivyo. Just kwa kuandika tu CD then ukaandika jina la hilo folder ama hiyo directory ambayo unahitaji kuingia. Sisi tunahitaji kuingia katika hii program files ambayo inapatikana ndani ya hii local disk C katika directory ya program files. So utakuja utaandika tu hapa katika command prompt yako CD then utaandika jina la hiyo directory unahitaji kwenda, program file. Click enter, tumeletewa error hapa inasema the system cannot find the path specified. System haipati hii path ambayo umeiandika hapa, ikimaanisha kuna tatizo hapa, umekosea jina la hiyo directory ambayo unahitaji kuenda. Kwa hiyo ukiangalia kule tumekosea, katika files kuna s mwisho, sisi tumeandika file tupu. Kwa hiyo itabidi tuweze kuandika vizuri cd program files, ta click enter, nimeweza kuingia katika program files. Kwa hiyo ni sawa na kuclick hapa, kudouble click kuingia ndani ya hii folder ya program files, na nikaweza kufika katika hizi folder zote unazoziona hapa. Na hizi nitaziona vipi katika CMD yangu? Just kwa kutumia command ya dir tuliyojifunza katika video iliyopita. Kwa click enter nitaona hizi folder zote hizi ambazo zinapatikana katika hii program files. Kwa ni hizi ambazo tumeletewa hapa, zimeweza kulistiwa hapa na tunaziona. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kumove kutoka katika directory moja kwenda directory nyingine. Hapa nahitaji kurudi sasa hivi. Kama nikitumia GUI kuna click hii back arrow hii ambayo inarudisha nyuma. So huku katika command line just kwa kutumia cd .. nikiclick enter tayari nimerudi nyuma katika local disk C. Na sasa hivi nahitaji kuingia kule katika directory yangu ya Muhammad Hafiz nilipokuwa awali. Kwa nina uwezo wa kuandika tu cd then nikaandika directory ambayo nahitaji kuingia hapa ambayo ni users, then nikaandika tena full path naandika hapa. Kwa hiyo users then nikaandika Muhammad Hafiz. Kwa path hii tuliyoiandika hapa ni sawa na huku katika GUI yako ukaingia katika users then ukaingia katika Muhammad Hafiz. Ndio kitu ambacho nilichokiandika hapa. Kwa hapa nikiclick enter tayari nimeingia ndani ya Muhammad Hafiz na nipo hapa. Kama unapoona huko katika GUI kuna folder mbalimbali, nikijaribu ku list hizi folder katika command prompt naziona zote hapa. Nadhani umeweza kupata idea the way hii command ya cd inavyoweza kutumika. Na pia una uwezo wa kutumia tab kuweza kupata automatic folder fulani ama file fulani jina fulani. Kwa mfano sasa hivi tupo hapa katika Muhammad Hafiz, na ukiangalia katika Muhammad Hafiz kuna folder mbalimbali hapa. Sasa mimi nahitaji kuingia katika folder la desktop. Kuweza kufanya hivyo una uwezo katika command line yako ukaandika tu cd ukaandika d then ukaclick tab. Umeona imejimalizia neno desktop. Kwa kuandika tu cd ukaandika d ukaclick tab ikamaliza desktop. Ukaclick enter ukaweza kuingia ndani ya desktop. Kwa sasa hivi tumeingia humu ndani ya desktop na tuko hapa na tukijaribu kulist files na folders zilizopo katika hii directory tutaziona hizi hapa zikiwa na file 4 directory 12 katika hii directory ya desktop. Kama unavyoona folder hizi ndio hizi unazoziona hapa. So nadhani umeweza kupata idea the way cd ilivyo na umuhimu katika matumizi yetu ya command prompt
So nadhani umeweza kujifunza kitu hapa. Jaribu kuifanyia kazi command ya CD, jaribu kuitumia, utaona the way inavyoweza kufanya kazi na vipi na umuhimu ambapo ukiwa unajaribu huko katika kompyuta yako. So asanteni sana, nadhani tufikie hapa. Just tunajifunza tu basic, hatutoingia in deep sana. Tutakuja kuingia in deep mbeleni ambapo tushakamilisha hii basic kwa ajili ya kuweza kujifunza CMD kama ni beginners. So asante sana kwa kuangalia video hii. Like kama umeona video hii ina umuhimu wote, then subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na video nyingine. Tutakuwa tukijifunza command prompt kwa kupitia command mbalimbali, jinsi ya kuweza kuitumia katika kompyuta zetu, na tutaweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na kompyuta na teknolojia katika hii channel yangu ya Mohamed Hafidh. So asante sana, share na wengine waweze kupata kujifunza nao. Tukutane katika video inayofuata, usikose.